Mimi ni mlezi wa yatima na ninaona maumivu makubwa ambayo watoto wanapata wanapokosa wazazi. Kumuondoa mtu ambaye anahitajika na watoto. Uone watoto wako wanavyokupokea pale getini, alafu leo hawamuoni baba yao kwa sababu zisizojulikana. Wapendwa, ni maumivu makubwa na nitaomba sana tuiombe familia na watoto. Ahimidiwe Mungu kwa sababu tunamwamini Mungu atamrudisha baba wa watoto hawa arudi nyumbani akiwa na uzima tena. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha nabii Yeremia mlango wa 30 mstari wa 17. Yeremia 30:17. Neno la Mungu linasema hivi: nami nitakurudishia afya, asema Bwana. Nami nitakuponya jeraha zako zote, asema Bwana. Na neno hili ndilo ambalo tunatamani kulisimamia. Yeremia 30:17. Nami nitakurudishia afya, asema Bwana. Nami nitakuponya jeraha zako zote, asema Bwana wa majeshi. Mungu amrudishie mtumishi wake afya, lakini Mungu amponye majeraha yote ya risasi kama ambavyo tumesikia na kuthibitishiwa na viongozi wetu wa serikali. Sasa tusimame tuombe. Mungu uliye mtakatifu sana Jehova, wewe ni mwaminifu kiwango cha kuaminiwa. Unalituma neno lako kutuponya na kutuokoa na kuturehemu. Umeaona machozi ya watoto hawa walikiwa wakimwombea baba yao asubuhi na jioni anapokwenda kazini na anapokawia kurudi, wakimfunika kwa damu yako ya thamani. Umeona vyema watoto hawa na wanafamilia hawa wasibake yatima wala wasikae bila baba. Ndivyo ulivyomuokoa mtumishi wako Mheshimiwa Lisu na mauti. Wewe ni Mungu na njia za kutoka mautini zina wewe, Bwana wa mabwana. Umesema katika kinywa cha nabii Yeremia, nami nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako zote, asema Bwana. Maneno yako ni ya amini na kweli, tunayaamini. Nasi tunaungana na kanisa na wote wenye mapenzi mema tukiomba amani juu ya nchi yetu, ya Bwana, na tukikusihi umrudishie mtumishi wako afya, umponye majeraha yote. Twaomba kwa ajili ya madaktari wanaomhudumia. Tunakataa makosa yoyote ya kibinadamu na makosa yoyote ya kitabibu. Roho yako ya uzima, roho yako yenye nguvu ya kuponya, uliyemuita Lazaro kutoka kwa wafu akafufuka kutoka huko, tunamuita mtumishi wako, ya Bwana, ukamrudishie afya tena, ukamrudishie afya Jehova, ukaponye majeraha yote, yale ya ndani na ya nje. Majeraha yote tunayapaka na damu yako ya thamani. Tunauliza nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Umrudishe baba huyu wa watoto katika nyumba na familia yake. Watoto hawa wasibaki yatima, e Bwana, lakini uwarehemu. Uone machozi ya watoto hawa, uone kilio chao, uwarehemu e Mungu. Nasi tunaungana na familia hii na watoto hawa, tunakusihi e Bwana, ukatende muujiza, ukazuie mauti, ukazuie ulemavu, ukaponye majeraha yote e Bwana, kama ulivyosema. Mungu uliyezifanya mbingu na nchi, ukamwite akawe na uzima tena mtumishi wako, akaitumikie familia yake. Pokea sifa na utukufu na heshima. Baba, tunaomba kwa ajili ya nchi, tunaomba kwa ajili ya hali yoyote ile ya kitaifa, utukufu wako utufunike e Bwana. Tunasimama kinyume na roho ya kigaidi na masilaha na vita na umwagaji wa damu zisizo na hatia. Tunavunja kila kusudi la adui katika jina la Yesu. Baba, tunaimwagia ardhi ya Tanzania damu ya Yesu Kristo. Tunaiambia ardhi hii sawa sawa na neno lako kwa kinywa cha nabii Yeremia, e nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Wala ardhi hii haitapokea damu ya watu wasio na hatia. Baba, uifunike nchi yetu, utuokoe na umwagaji wa damu, utuokoe na laana juu ya taifa hili, utuponye na rehema zako ziwe pamoja nasi. Wafunike watumishi wako. Tunamuombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunawaombea viongozi wa kitaifa, tunaomba uwalinde Bwana,
uwazingire, wenye nyadhifa mbalimbali uwaokoe. Hatujui hila za wanadamu wabaya, mataifa mabaya duniani, wanachowaza juu yetu hatujui, lakini nchi hii imekuwa na amani. Tunaiombea amani yetu. Walinde viongozi wote wenye madaraka mbalimbali na nyadhifa tofauti. Wabariki viongozi wote Bwana, walinde. Asante kwa sababu umemlinda mtoto wako huyu. Ni wewe uliyekuwa pamoja naye. Nani angemuokoa kwenye mauti hii iliyokusudiwa juu yake? Lakini mkono wako e Bwana, uweza wako Jehova, rehema zako hazichunguziki. Baba, ninawaombea viongozi wote kwa majina yao, wafunike kwa damu yako ya thamani, wala ardhi hii isipokee damu itakayoleta laana juu ya nchi. Utubariki Mungu Mwenyezi, katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.